Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa mawaidha mazuri uliyotoa, lakini pia tunakushukuru kwa mchango wako. Milioni mbili sio fedha kidogo, na hii inaonyesha kwamba kwa sisi wa Kristo tunasema wakati wana wa Israeli wakiwa safarini kuna jambo moja ambalo nitawakumbusha tu ambalo linahitaji uwe na kitu cha kuanzia. Musa anamlilia Mungu sasa namna ya kuvuka yale maji, sinakumbuka kuna swali aliulizwa kwamba una nini mkononi, si ndio? Aliposema alichokuwa nacho ambacho ni fimbo, akasema basi inyoshe hiyo fimbo. Sasa ile kwa sisi waumini tunachofundishwa ni kwamba ukiwa unaanza uwe umejua unavyoanza, ili sasa ukinyosha tu unasaidika. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi bila tatizo kabisa, kwa moyo mkunjufu, mimi kesho nitawakabidhi milioni 5. Come on, man.